Waku. Niaje watu wangu hapa. It's your boy Sammy G, Sammy G. Here I am. Outfit ndio imekubali Seven Heaven Music. Mazeni nimekuja hapa kwa shukuru. Nyinyi ni watu wa nguvu sana na Mungu awabariki kabisa. Thank you for your support. Asanteni sana kwa kunikubali. May God bless you abundantly. As in msiwahi kosa chochote, msiwahi pungukiwa mazini. Thank you so much mazini. Sijui hata niseme nini, but a big thanks to you people. Hii ni watu amazing sana. Big up to Seven Heaven Music. Tuzidi kusonga. Asanteni kwa support. Asanteni kwa kunisupport. Hii ndio ile support tuko tunaongelelea. Keep on following pale at Sammy GKE everywhere. YouTube, TikTok, Instagram. Nashukuru sana kabisa kabisa kabisa. May God bless you. Asanteni sana. God bless you. Hii ni wakati ambapo tunaondoka pale television ambayo ni Citizen. Na tumetoka kwa hali ya ukulaji mzito. Yani imegula sana. Sammy G amegula sana. Yeah, stop. Ash.